kumwambia Mungu ni kwa nini tunafanyiwa hivi. Lakini matokeo yake ilionekana kwamba Mungu alisikia na yeye alikwenda kwa mfalme akamsupport. Ndio maana yule alikuwa anaitwa Haman yani yale aliyokuwa amekusudia kumfanyia mwenzake yeye ndo aliyoyafanyiwa na akaondolewa. Pia unajua kwamba pia aliuawa mkisoma katika kitabu cha Esther. Jambo la tatu, nimejifunza mwanamke ni mtu mwenye uvumilivu na mwenye subira. Mfano Hana. Hana alilia sana mbele za Mungu, kumwambia Mungu, naomba unisaidie kwa maneno ya dhihaka aliyokuwa anapewa na mke mwenzake, kwamba inawezekanaje unakaa hapa una uzao. Lakini Hana alibaki kuvumilia, na katika uvumilivu wake na maombi yake Mungu alimsikia na akampatia mtoto Samueli. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wavumilivu kwenye magumu yoyote tunayopitia, tuvumilie na tukiendelea kumuomba Mungu. Jambo jingine, mwanamke ni mlezi mkuu katika familia. Yaani ulezi, yaani kwa upande mwingi hamnaga mtoto anayepata shida yoyote akamfuata kwanza baba. Lazima amfuate mama, amwambie mama kuna shida 1 2 3. Na kwa nini wanamfuata mama? Mama ni msikivu. Wengine wakimfuata baba anakuambia niko na kazi, niko busy hivi, niko na hivi na hivi, lazima atoe excuse. Lakini kwa mama lazima akae chini asikilize kwamba mtoto wake anahitaji nini na anatakiwa kumsaidia vipi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa walezi. Jambo jingine, mwanamke ni mtu mwenye ujasiri hata anapopatwa matatizo. Na pia ni mtu ambaye hana uoga. Unapopatwa na jambo gumu, natakiwa kusimama kwa jasiri. Maana kwa upande wa wanaume ni ngumu kidogo kulichukua jambo na kuliweka. Yani nieleze kwa mfano huu. Mwanamke anapokuwa ni mgonjwa, kwa mfano najitolee mimi, siwezi kulala. Utalala, watoto watakula nini? Nani atakayewapikia? Ni kama ni watoto wanaoenda shule, nani atakayewaandaa? Ndani kunahitajika usafi, nani atafanya? Kwa hiyo hatuogopi. Tunajipa nguvu, tunafanya na mambo yanaenda. Lakini mwanaume kuna wakati anaweza akakwambia naumwa. Huwezi kumshurutisha kwa lolote. Anaweza akaingia kitandani na akalala. Lakini wanawake tumepewa kitu cha tofauti kidogo. Amina. Jambo la mwisho, mwanamke ni mwenye huruma na moyo wa upendo. Yaani kwa 1% kubwa mwanamke anapoona jambo la kutisha ni mtu ambaye anakuwa na uoga wa moyo, yani kusema inakuwaje. Lakini mwanaume anaweza kwambia mbona kawaida. Tuna mioyo kidogo iliyopondwa pondwa. Kwa mfano, Yesu alipokuwa anateswa msalabani, aliyejitokeza wa kwanza ni mwanamke kwenda kumpa maji. Mnafahamu? Pia mfano mwingine, Yesu alioshwa miguu yake kwa nywele. Ni nani? Mwanamke. Na jambo jingine, Yesu katika kufufuka kwake aliyetoa taarifa wa kwanza ni mwanamke. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe na uvumilivu na upendo, tena ule upendo wa kweli, sio upendo wa kinafiki. Amina. Mimi ndio nilojifunza hayo, na Mungu awabariki. Mwanamke ni nguzo ya familia. Nikiwa kama nguzo ya familia, natakiwa niongoze vema familia yangu. Nisipoiongoza vema familia yangu, familia itatetereka. Nikiwa kama mwanamke natakiwa niwe imara. Na nisipokuwa imara katika familia yangu, familia itatetereka. Ikiwa kama watoto, ndugu, jamaa na marafiki pia ni upande wa familia.
natakiwa nisiwe ni mtu mwenye kinyongo, niwe ni mtu wa kusamehe. Ukisoma neno la Mungu Marko 11:22 nayo inasema, Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu hapana. Hapa nitakuwa nimechanganya. Ukiwa kama mwanamke, ya kupasa upende kuombea familia yako, upende kuombea watoto wako, hasa maombi ya alfajiri muda wa saa 11. Maombi ya saa 11 kwa mwanamke ni maombi yenye nguvu sana, hata kwa kila mmoja isipokuwa mwanamke tu. Saa 11 tupasa tuamke na kupeleka maombi yetu mbele za Mwenyezi Mungu, kuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Yatupasa tuombe na kumrudia Mungu kila wakati. Nikiwa kama mwanamke nimejifunza hakuna kitu kibaya kama kisasi. Kisasi ni kibaya sana kwa kila mmoja wetu, sio kwa mwanamke tu. Ni vyema tunapoomba maombi yetu mbele za Mwenyezi Mungu, tusiombe maombi ya kisasi, tuombe maombi ya rehema, maombi ya upendo. Tuombe hekima, kuwaombea maadui zetu mema. Unapotaka kufanikiwa, yakupasa kumwombea adui yako mema, kumwombea adui yako baraka. Unapoona adui yako anabarikiwa, na wewe utabarikiwa kwa namna moja au namna nyingine. Haitupasi kusikiliza muda mwingi nyimbo za huzuni. Unapokuwa na huzuni, haikupasi wewe unasikiliza nyimbo za huzuni mara kwa mara. Yatupasa tuwe tunasikiliza nyimbo za furaha, nyimbo za kuleta utukufu wa Mungu ndani yetu. Mwanamke yampasa awe msafi katika mazingira anayoishi na katika mazingira anayofanyia kazi. Mwanamke yampasa kuwa msafi kuanzia kwenye mavazi, kuwaweka watoto katika hali ya usafi, kukaa katika hali ya usafi. Mwanamke aliyeolewa yampasa kuwa mwenye hekima mbele za mume wake, yampasa kuwa mtiifu mbele za mume wake, yampasa kujishusha mara kwa mara na kuwa mnyenyekevu na kuwa mwenye busara mbele za mume wake na mbele za kila mtu, sio mbele ya mume wake tu. Mwanamke yampasa awe mnyenyekevu, awe mwenye heshima, asiwe mtu wa kujibu ovyo, asiwe mtu wa kupayuka ovyo. Ukisoma Mathayo 12:23 mpaka 37. Na mti mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Neno hili linatupasa tujifunze sana tunachokitamka kutoka kwenye kinywa chetu. Tujifunze jinsi ya kumjibu kila mmoja neno litupasavyo jinsi ya kumjibu. Si kila neno unaloambiwa na mtu ya kupasa kujibu. Kuna baadhi ya maneno unaweza kuambiwa ukanyamaza na kukaa kimya, nao ni hekima mbele za Mwenyezi Mungu. Mwanamke usiwe ni mtu wa kupayuka ovyo. Uwe ni mtu wa busara, mwenye hekima, mnyenyekevu na heshima. Na kila utakachokijibu pasi ujifikirie unachokiongea ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Hilo ndio nilizo. Katika mambo tuliojifunza, mimi kama mwanamke anapaswa kuwahudumia mambo mbalimbali. Kwa mfano ni watoto wa shule, unapaswa kama mzazi kuandaa watoto wako wawe vizuri. Kama mzazi unapaswa kumwandaa mtoto wako
ili akitoka kwenda shuleni atoke akiwa vizuri, ikiwa wewe mzazi umemwandaa. Kwa sababu wewe unaweza ukadhani kwamba mtoto wako hakuna mtu anayemuona, lakini kumbe wako watu ambao wako wakiangalia mtoto wa mama fulani yule pale amevaaje, mtoto wa mama fulani yule pale amekaekaeje. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia sana watoto wetu wakati wanapotoka kwenda shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Pia na kanisani tunapaswa kuangalia, maana unaweza kukuta mtoto amekuja kanisani, wakati mwingine anaweza akawa amevaa nguo ndani nje. Wewe huwezi jua. Usipomwangalia unakuta mtoto amevaa nguo amegeuza, wakati mwingine amegeuza nyuma mbele. Lakini ukiwa kama mzazi ni vyema ukawa unamwangalia mtoto wako kwamba amevaeje. Yaani utashangaa mtu anasema hii ina maana kwani mama yake hakumuona huyu mtoto? Kwa hivyo mama kama mama tunapaswa sana kuangalia watoto wetu wanapokuwa wanaenda shule au wanapoenda kanisani, hata wakiwa nyumbani pia unapaswa kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nikajifunza, mama tunapaswa kuwa mama wa kanisa, katika familia, katika kanisa. Mama kama mama, Biblia inasema kwamba mama ni jeshi kubwa. Na kama wamama ni jeshi kubwa, tunapaswa basi kuwa na juhudi ya kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli wamama tunapaswa sana kuja kanisani ili tuweze kujifunza sana, na tunapokuwa katika kujifunza ni mambo mengi unakuta kuna jambo ambalo unaweza ukakuta mimi au wewe ulikuwa hulijui, lakini katika kukaa tukawa tumejifunza, ukakuta umetoka hatua moja kwenda nyingine. Kuna siku moja tulikuja hapa, ilikuwa ni siku ya ibada ya Jumanne. Tulikuwa wamama wachache sana, lakini katika kule kujifunza, yani tunasoma maandiko, ikatokea mpaka kila mtu akasema right, huu muda ungefaa kusogeza tukaendelea kukaa ili tuendelee kujifunza. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichojifunza pale ni kwamba wamama tunapokuwa tumekusanyika wamama, kuna mambo mengi sana tunayojifunza. Kwa hiyo mimi ni washauri sana wamama kama wamama. Jamani, mimi ningependa sana tusikose kipindi cha wamama tunapokuwa tunasema kwamba wamama siku fulani tunahitajika, jamani tukutane. Ni vizuri wamama tukakutana, tunajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo katika kanisa wamama ni jeshi kubwa. Kwa hivyo katika hili mimi nalifurahia sana. Jambo jingine nikajifunza kwamba pia mama kama mama tunapaswa kuwa watii, tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tunapaswa kuwa wamama, yani tuseme kuwa na upendo. Tuseme wamama kwa kweli tunatakiwa kushikamana sana. Tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nimejifunza wajibu wangu kama mama kwa watoto. Wajibu wa mama kwa watoto ni kama nilijifunza hata kama mtoto
ana malapa yako tofauti tofauti, uhakikishe yale malapa yake unayasafisha. Hata kama mtoto ana nguo pea moja, hakikisha ile nguo yake pea moja inakuwa safi. Amen. Ndicho mimi nilichojifunza cha kwanza. Cha pili, nimejifunza namna ya kumsaidia mtu namna ya kumsaidia mtu kwa maombi, kwa kumtia moyo, pengine kwa kumpa msaada. Mwingine labda hana uhitaji wa nguo, ana uhitaji wa chakula. Amen. Hitaji lake ni chakula, alafu wewe ukampelekea nguo. Hawezi kuwa anajisikia vizuri, lazima ajisikie vibaya. Au ana uhitaji wa fedha, alafu ukampelekea chakula. Tujifunze pia namna ya kuwasaidia watu kama hao na namna ya kuwatia moyo. Pengine ukaenda kwake ana huzuni, au akakueleza mambo ya mume wake na wewe ukamwambia unatakiwa ukae tu, yani mwezi ujao uondoke. Amen. Unatakiwa umtie moyo kwa maandiko, kwa kumuombea. Amen. Hilo ni la pili mimi nilojifunza. Jambo la tatu, kujua wajibu wangu kwenye familia yangu. Amen. Kama kumhudumia mume, kuhakikisha nguo zake ni safi, kuhakikisha usafi wa nyumba, kuhakikisha watoto ni wasafi. Amen. Amen. Jambo jingine nilojifunza, mwanamke mimi ni chanzo cha uzao. Yes. Amen. Amen. Ni chanzo cha uzao. Pia tumbo langu limebeba baraka za watoto wangu. Endapo mama nitatamka labda, yani huyu mtoto ni mjinga, huyu hana akili kabisa, ndivyo inavyokuwa kwa mtoto. Amina. Pia jambo jingine nikajifunza, pia hata sisi wa mama tunapaswa kushuka na kuwaomba watoto wetu msamaha endapo tumewakosea. Kwa mfano, ukatolewa mfano, umempiga mtoto, amefanya labda umekwazwa na baba, alafu umempiga mtoto akaumia, unapaswa muombe msamaha pia, ujishushe kwake. Amina. Amen. Pia matumbo yetu, yani midomo yetu wa mama imebeba laana kubwa sana. Hata kwa baba anapokukosea au mtoto unapotamka lile neno baya, kwa mfano mume anaenda kazini ukamtamkia hautapata hela kabisa wewe, na kweli akirudi hata kupa ile pesa. Kwa sababu umeshatamka. Tunatakiwa tuwaombee waume zetu, tuwaombee watoto wetu wanapoenda shule, wanapoenda makazini. Sisi tumebeba baraka zao. Amina. Amen. Jambo la mwisho mimi nilojifunza, wanawake tunapaswa tujishughulishe. Tusiwategemee tu wa baba. Kujishughulisha kwenyewe, unaweza ukalima bustani, unaweza ukafuga. Amina. Amen. Unaweza ukaanzisha biashara ndogo ndogo pale nyumbani. Hata kama mume hataki utoke, lakini pale nyumbani unapoishi, unaweza ukaanzisha biashara yako pale. Amina. Amen. Mimi ndio niliojifunza. Mungu awabariki. Jamani, makofi jamani kwa Yesu Kristo. Hebu ngoja kidogo nikuulize swali hapo mami. Sasa huyu mwanaume akinikwaza, je, mimi nimwambie tu kabarikiwe na yeye amenikwaza? Tunapaswa kuombana msamaha, tuyasuluhishe. Wanawake pia tunapaswa kujishusha. Mwanaume akiwa juu, mwanamke hebu jishushe tu. Napenda hiyo point sana. Asante sana wakina mama oye. Karibu mama mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa kweli mtanisamehe tu hivyo mwendane na mimi hivyo. Amen. Uko vizuri kabisa. Kwa kweli kwa huo muda mfupi naweza nikielezea tu kidogo kwa jinsi nilivyoelewa. Naanza namba moja, kujua wajibu kama mama. Kujua wajibu wangu kama mama. Mimi kama mama napaswa nijue wajibu wangu. Ni kama hivyo tulivyofundishwa kwamba mimi napaswa niamke asubuhi, nijue mtoto wangu na muandaaje, nimwandae kama kuna kumpatia chai, akimaliza aende shule. Pia natakiwa mimi kama mama nimuongoze mtoto kwenye maadili yenye kumpendeza Mungu.
pia nimwombee aishi maisha ya kumpendeza Mungu, na kumfundisha anapaswa aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa mfano, napaswa nimfundishe utakiwi kuishi hivi, unatakiwa kuishi hivi, ili aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Pia kujua namna ya kumtia moyo mtu aliyepoteza matumaini au aliyekata tamaa. Kuna ile, kwa mfano tulitolewa mfano, unakuta mtu aliyekata tamaa labda kwenye ndoa yake, kwenye familia yake. Unakuta mtu kashakata tamaa, mambo anayopitia kuhusu mume wake anakuelezea, na wewe unaanza kumwambia, yaani kiukweli kwa huyu mwanaume hata mimi nilikuwa natamani hata kesho tu niondoke. Lakini wewe upaswi kumtia moyo kwa staili hiyo. Wewe unatakiwa tu, unaweza ukatafuta hata maneno kwenye Biblia ukamtia moyo, pia ukamwombea, ukamwambia kiukweli unatakiwa kwa hili we muombe Mungu, funga na kuomba, umuombe Mungu na Mungu atakusaidia. Maana hata Mungu ametuambia kwenye Mathayo 11:28 amesema tutue mizigo yetu yote kwake na yeye atatupumzisha. Amen. Pia kujua kujishughulishe na biashara mbalimbali. Maana kuna kipindi unaweza labda kwa yule unaishi naye, kuna kipindi atakosa, lakini ukiwa wewe unajishughulisha pia utasaidia kwa sehemu. Mimi hayo tu, na Mungu atubariki. Jamani, makofi kwa Yesu na kwa mwalimu wetu. Amen. Mambo ambayo mimi nimejifunza ni yapo matano hivi. Mwanamke Mkristo na ibada. Mwanamke Mkristo katika ibada unatakiwa upange mambo yako ili usichelewe kuja katika ibada kanisani au vipindi vya katikati. Unatakiwa ujue kabisa kesho naenda sehemu fulani, unajiandaa. Asubuhi unaamka mapema, unaandaa vitu vyako. Kama una mume unamwandaa asubuhi, yani chai, unamwandalia nguo, aende kazini. Kazini na wewe ujipangilie, umalize kufanya usafi, ufanye mambo yako, uwe kufika kanisani usichelewe. Sababu hata ukichelewa kuna vitu utapoteza vya Mungu. Amen. Pia kumweka Mungu mbele. Unatakiwa kila unachokifanya umweke Mungu mbele. Kama unapitia changamoto yote, unamweka Mungu mbele kwanza, alafu ndio unamshirikisha na mtu mwingine. Amen. Nguvu ya mwanamke katika kujenga ama kubomoa. Mwanamke anaweza kubomoa kwa maneno au kwa vitendo. Mfano, akiamua kubomoa kwa maneno, hata mimi nilikuwa naweza kubomoa kwa maneno. Kama mtu alikuwa akija kwangu akiniambia labda naomba nisaidie, nilikuwa nauza ya pombe na nyama. Mtu akija akiniambia naomba nisaidie nyama, niende nikapike nyumbani afu nitakuletea, la baadaye namwambia nyama yenyewe hapa hivi nimeletewa yenyewe ni ya mkoko, sina hata maisha. Kwa hiyo nenda tu, siwezi kukupa sasa hivi. Wewe nenda ukatafute, ile ukikosa utajua. Utafute mambo mengine. Ila akija wa pombe nampa hata bure. Ili kwa sababu najua akilewa akikaa hapo chini nikimpiga mkono mfukoni sikosi hela yangu. Sogelea kidogo hiyo mic. Ingine jinsi ya kusaidia watu mbalimbali. Wazee, yatima na walemavu. Kumsaidia mzee, unaweza kukuta labda mzee sio ile ambaye anakaa tu kitandani. Unaweza kukuta ukatembea ukakutana na mtu barabarani hapo hivi amebeba kitu, unamsaidia. Kama ni mlemavu anajikokota na kile gari chake mwenyewe, unaweza ukamsaidia ukamkokota. Kama ni yatima, kuna ambao wanakuwa hawana nguo, unawasaidia. Kama ni chakula, unawasaidia. Amen. Jibu wangu mimi kama mwanamke katika familia, kusimamia maadili mema ya watoto, kumheshimu mume, kumheshimu kila mtu aliyepo na anayenizunguka pale vile. Tunapaswa kumheshimu. Heshimu katika mavazi na kusema. Mimi hapa hivi kipindi cha nyuma
Hata wakati mwingine huwa namuulizaga Saumu, kwa nini unanipenda? Kwa sababu sasa hivi mimi nimekuwa mrembo kabisa. Kweli kabisa. Nguo ambazo nilikuwa navaa kama mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kunifuata akaniambia ananipenda. Sababu nilikuwa nikisema navaa suruali navaa crazy ambayo imechanika mpaka hapa. Siogopi chochote. Kama ni sketi nitavaa ni fupi imechanika mbele au nyuma na inakuwa na crazy. Kama ni t-shirt navaa kitopu na nauza, nafanya biashara pale vile. Mtu kama ni mwanaume akija akiniambia nimekuelewa, namwambia kamuelewe mama yako. Yaani nilikuwa sitakagi mtu aniambie sijui ananipenda. Ukiniambia nimempendaje sababu mwenyewe mimi siwezi kuelewa. Kwa sababu nilikuwa sitakagi mwanaume ambaye ni binadamu, sitaki. Sababu nilikuwa sitaki tu sababu nilizokuwa nazo. Lakini sasa hivi umekuwa Sasa hivi nimekuwa mrembo. Kabisa kabisa. Hata sisi wote tunajua. Eti si ni mrembo jamani? Hebu tumpigie mrembo makofi kabisa. Amen. Ni vizuri kujikubali namna hiyo wewe mwenyewe. Amen. Sasa hivi nimekuwa mrembo kwa sababu kabisa. Kwanza una Yesu namba moja. Urembo namba moja ni Yesu. Yesu amenifanya nikawa mrembo. Amen. Nikajua hata kama kuna Mungu huku duniani, kwa sababu mimi hapa hivyo kiniambia kuna mganga nilikuwa sikuelewi, kiniambia kuna Mungu sikuelewi. Maana yake mimi kitu ambacho kilifanya nikatae waganga, nilipelekwa kwa mganga, alafu pale kwa mganga nikajiondoa, nikaondoka. Sasa nikasema huyu mganga ni mganga gani mwenye anasema kwamba eti huyu mwacheni hapa amepumzika na amezimia na wakati mimi nimeondoka. Si angewaambia kwamba mimi sipo ni kivuli. Ndio maana nikasiamini mganga. Ukiniambia kanisani, nilikuwa nikipita maeneo ya kanisani nikisikia watu wanaomba speed. Kimbia. Sasa aliniambia twende kanisani, naanza kwenda kanisani, kaambia mimi siendi. Akaniambia twende, nikamwambia kama ni Lutheran nitaenda. Kama nilikuwa walokola nakopiga kelele siendi. Akaniambia sio kelele ni maombi utaenda, nikakataa. Nikawa namwambia siendi kanisani hata unifanye bora tuachane mliko niende kanisani. Akanibembeleza nikakataa, lakini ifi yangu alikuja akaniambia tu mara moja hata sikurudishia. Nikaja kanisani. Amen. Na leo uko kwa walokole. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wewe ni mrembo wa Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Jamani, makofi kwa mrembo wa Yesu. Amen. Mimi mambo matano ambayo nimejifunza tulivyoanza hii semina wa kina mama. Nimejifunza uwezo wa mwanamke aliyeokoka katika ulimwengu wa roho. Amen. Mwanamke anakuwa na nguvu sana katika ulimwengu wa roho, moja kwenye maombi. Pia kwa kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho unakibeba mwanamke, una uwezo wa kufanya na kikao. Pili, mwanamke anao uwezo wa kulinda familia yake kwa mazingira ya hapo nyumbani, watoto, mume, pia kwa maombi. Namba tatu, mwanamke aliyeokoka anapaswa kuwa mfano wa kuigwa na watu wa mataifa, kwa sababu mwanamke aliyeokoka anatakiwa awe na heshima, anatakiwa awe na maneno ya hekima, anatakiwa ni mtu wa kuwatia moyo wengine. Hata kwenye misiba, mwanamke aliyeokoka unapaswa ukisikia kuna msiba, unapaswa uende ukasaidiane na wengine. Ukiwa unawaeleza habari njema za kuwasaidia, kwa sababu kuna wanawake wengine unakuta kwenye misiba labda wanaanza kuongea stories za ajabu ajabu, na wewe umeokoka unachangia mada, unaanza ni kweli kabisa ilikuwa hivi na hivi na hivi. Mtu anaanza kusema huyu fulani huyu eti ameokoka. Ni walokole gani hao? Pia nimejifunza kuna kuwashirikisha wa mama wenzako wa kanisani habari changamoto zako labda, ili waweze kukuombea. Kwa sababu unakuta mwingine ni mwanamke ameokoka, anapita kwenye changamoto, anaenda kumshirikisha mtu wa mataifa ambaye hajaokoka. Anakuta anashauriwa kitu ambacho anakuja kukifanya baadaye, anakuja kuambiwa eti ameokoka.
Ameokoka nini huyo wakati juzi tu alikuja hapa mtoto anaumwa nikampa dawa ya kienyeji. Hamna Mungu hapo kanisani. Kwa hiyo mwanamke aliokoka ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Pia ukiwashirikisha wanawake wenzako waliokoka watakusaidia kwa maombi. Pia mwanamke aliokoka ana uwezo wa kufanya biashara zake hapo nyumbani, au labda kwa mtu anayefanya biashara ndogo ndogo anaweza akawa ana uwezo wa kufanya ili ziweze kusaidia familia yake. Namba 5, mwanamke aliyeokoka anatakiwa awe mcha Mungu. Pia anaweza akasababisha wengine wakampenda tu Mungu. Kuna watu ambao hawamjui Mungu wakavutiwa tu, walikuwa labda wanakuwa, mfano mimi hapa nilipokuwepo huko kipindi niko huko sijaokoka, tulikuwepo ni kampani kubwa ya wamama, muda kama huu tumekaa tunakunywa pombe, tumelewa. Hapo unakuta hata majukumu nyumbani saa nyingine ufanye kwa wakati, maana umekunywa pombe umechoka. Labda kwenye makampani ya wamama waliorundikana kwa ajili ya kuzungumza habari za watu. Kwa hiyo nilipookoka nimejiepusha na hizo kampani, kwa sababu lazima wanaona nimebadilika. Kwa sababu nikiendelea kuwa nao wataona tu huyu mama Tibia atakuwa hajaokoka. Ameokoka nini huyu, tuko naye kila siku. Kwa hiyo nimejifunza kukaa nyumbani au kuja hapa kanisani. Changamoto zangu muda mwingine na washirikisha wanawake waliokoka, wananisaidia kwa maombi. Nimejiepusha na makundi mengine ya ovyo ovyo kwa sababu nimempokea Yesu. Wow, amen. Kwa hiyo ni hayo tu nilojifunza. Haleluya. Jamani, ongeza makofi kwa Yesu. Wow. Ongeza makofi kwa Yesu. Watu wa Mungu, mnawaona hawa wakina mama. Hawa wakina mama wamekuwepo kwa muda gani darasani? Miezi kadhaa, miezi mitatu. Kwa miezi mitatu umeona namna ambavyo maisha yao yamebadilika namna moja au nyingine. Ninakushauri wewe ambaye unaniangalia sasa hapa na kutuangalia hapa, programu hii itakapoanza tena, kwa sababu tutaanza tena, naomba uwe namba 1. Na wanaume mnaachwa. Kwa kweli ni baraka kubwa kabisa, na ni baraka kubwa mno kuwa na wakina mama waliokutana na neema hii kubwa ya Mungu kabisa. Mungu awabariki sana. Natumaini familia zenu hazitakuwa kama zilivyokuwa tena. Kuna jambo jipya Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yenu. Tunahitimisha darasa hili na Jumapili mnapata vyeti. Naomba mkawe baraka kwa wakina mama wengine kwenye familia zenu na kwa wamama wengine wa kanisani. Kanisani ni mahali pa watu kuja kuacha mizigo yao. Sasa naamini nyie wamama, jeshi kubwa la kanisa hili la TIC wa hapa Jerusalem, mtakuwa baraka kwa makanisa mengine na mengine na mengine.